na utasikia kwamba kweli kuna utulivu umepata. Lakini saa hii ni bio na kuambiaga hivyo DOC eti kanisa ni sababu hii bio sio bio ya mwili, ni bio ya roho, ni bio katika kusivu, ni bio kwa maibada, ni bio kwa matoleo, kama kwa matoleo kwa hii kanisa. Si unasikia venye natajwa? Haleluya. Inatajwa sana. Na wakati wote inatajwa haitaji sababu ya mchungaji sana. Hii kanisa venye inapelekwa, sijui kama umeio jionea kanisa kama hii venye inapelekwa, sijui. Kanisa chache sana wachungaji usema sadaka fulani iachwe kanisani. Ni wachungaji wachache sana. Kini kanisa yenu hata kama inaendelea, umeagua na our secretary, ni part ya ile matoleo unatoaga kanisa hili inaendaga kwa development. Bwana asifiwe. Na inaenda inafanya kazi nyingine. Kwa hivyo expect a lot. Hii bio nayo itakuja tu kusaidia wewe. Hii matoleo yote mwalimu ilituambia kitabu ya Koherethu, mhubiri 11. Na hapo usije ukasahau in this church. Mhubiri 11 pale mzali wa kwanza. At scatter your bread upon many waters and that bread you shall see that bread together one day. Haleluya. Na nikakwambia ukuwa mshirika wa hii kanisa, kuna wengine hata naona nizo zao usijui nini. Wa hii kanisa kuna wakati umeona tu umetulia wewe, but there is a time you shall require this church. Na sasa demu atawaambia hakuna pesa ya bu. Pero yoni ba hakuna ya bu. Ama uko hapa sade. Mungu alitunenea asikali makuani na wazee wengine wakapewa pesa ya bure waende wakisema Yesu hakuvuvu. Ni kuibiwa ameibiwa, so ni upadacho utafuna. In God whatever you plant, my friend, you shall just reap. Hallelujah. It is what you sow, you shall harvest one day. Hakuna baraka itatokana na Mungu yenye ujagalimia. Don't wait, it will not come. It is the money you are bringing in here for the rent of this house, for the mambo kama hii, kama hii church sasa mnaona. Kuipeleka hewani ama kucommunicate na watu wa YouTube na hata kukubali. Sasa hii hata sio lazima by the way utafute sana ukiingia kwa YouTube. Sio lazima usidownload sio nini. Kuna wakati unaingia kwa YouTube unaikuta baramo. It is there. Imeonekana ni kanisa serious. Kuna venye wanaipimaga, wanaona ni kanisa sasa inajua kwa venye inaenda. Na sasa ukifungulia YouTube mara moja unakuta hiyo mahubiri pale. Amen. Pamoja na wachungaji wengine wakubwa katika nchi yetu. Kwa hivyo tunajivunia hapo tumefika sini Jehova. Na si Mungu amekuwa mwema. Si umpigie makofi ya ajabu. Haleluya. Mwambie asichoke na kulipa bills. Mwambie hivyo. Ayayaya, mwambie don't be tired with paying bills. Mwambie hivyo. Kisikia kuna bills inalipa kwa hii kanisa. Wewe furahi? Furahi. Na mkiresa moja akasema, gospel and money will never be separated. So, hiyo mahubiri unaona ikitumwa kwa hiyo kitu, kwa hiyo mitandao na whatever, inagharimu pesa mingi sana. Bwana asifiwe. Lazima itugharimu, juu sasa isipotugharimu chairman, kuna shida bele. Mimi sitaki kuchukua hii kanisa atoke kwa hii kanisa afugulie makanisa mahali fulani asidage akitafutilia baba wake wa kiroho. Sasa ukienda kule ukiwa na muda fulani hata kuambia watu hata headquarter yetu inakuanza kwa mtandao. Mkienda kwa YouTube. Bwana asifiwe. Inakuwa hard for now ndio isaidie wenye wanainuka. Ukienda Meru na Hoya au usubuki your church is on the air. Watu wote watakutambua venye ujaio. Ni dragwa the rafe dragwa the rasifa na fifa na dramenya. Haleluya. Na lazima kuenda namna gani? Hamna vile sababu ya Bwana. Amen. Hivyo ya hapa hizo machifu tunafurahia nazo. Najua ya kwamba sitafanya kazi ya Bwana aja. Hiyo ni kitabu ya Samueli wa kwanza. Enda pale Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Are you there? Samueli wa kwanza tukimalizia ndio tuende nyumbani. Leo siku yetu mimi atakuwa na mikutano mingi leo. I want you to go home quickly and go and do something there for you to be able to be ready for kesha. Amen. Na Mungu atakuwa mwamini. Are you there 7 Wakorintho wa kwanza? Samueli wa kwanza 7 mstari wa 2 pale tukiendelea. Mbika pale. Kwanza wa kwanza. Inasema hivi. Samueli wa kwanza, 7 kuanzia mzaliwa kwanza pale inasema hivi. Nao watu wa Kiriathuli wakaja. Nao watu wa Kiriathuli, wakaja
wakalichukua sanduku la Bwana, wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko Kilimani. Nao wakamtega Eliezeri mwanawe ili alilide saduku. Bwana asifiwe. Hiyo ni saduku limetekwa. Saduku ambalo ni la Jehova. Na maandiko inasema ya kwamba lilitekwa na likaletwa kwa nyumba moja inaitwa Abinadabu huko Kilimani, eneo moja ya Kilimani. Nao wakalileta kwa wakamtega Eliezeri, wakalimtafutia mtu wa kuliangalia. Bwana asifiwe. Na kulilinda sababu ni saduku la Jehova. Kwa ile boma liliwekwa, likatafutiwa mtu wa kulilinda, mtu wa kuliangalia, mtu wa kulitunza, sababu mambo ya Mungu lazima yawe na watunzaji. Haleluya. Amen. Kama vijasema mani amesema mambo ya machini. In this church ni vizuri kuelewa ya kuwa chochote unaona ndani ya kanisa, mambo yote tunayafanya, tunayafanya na utaratibu aja. It is an international ministry. Na ni lazima mambo yake yote yagaliwe na jia inaofaa. Bwana asifiwe. Na yagaliwe na jia zote. Makatega yule mtu na akaambiwa kazi yake ni kulichuka sanduku la kuliangalia na kuwa karibu naro kila wakati. Na maandiko inasema Eliezeri mwanawe ili aliangalie. Kwa hivyo likaangaliwa. Kwa hivyo katika familia sisi na wana wetu, watoto wetu, tunafaa kuwa kutufunza watoto wetu, tunafaa kujifunza ya kwamba kazi ya Mungu ni ya muhimu, mali ya kazi ya Mungu ni ya muhimu, kazi ya Jehova ni ya ajabu, na tunafaa kuilinda usiku na mchana. Kanisa kama hili ni sanduku ambalo lina ajabu na linafaa kulindwa na wewe na kila mtu wakati wote. Kanisa hii wakati itaharibika ukiona, wakati itaharibika ukisubudia, my friend, lazima one day utakuwa answerable before God. Hallelujah. Amen. Maina sema wakamutega na diposa sanduku liweze kulidwa. Haleluya. Kwa hivyo habari jema inafaka kuangaliwa sana. Bali inasema verse 2. Ikawa tangu siku hiyo ambao sanduku lilikaa wakati ulikuwa mwiki. Kwa maana ulikuwa miaka 20. Na nyumba yote Israeli waliomboleza Bwana. Hapa Kiriauli ama mahala hapa nakoja nikuambie. Kwa nini Waisraeli wanaomboleza sana ni watu wa Jehova? Kwa nini walikuwa wanaomboleza sana ni watu wa Mungu sana na watu wameokoka? Bwana asifiwe. Ni sababu wakati wote sanduku la Mungu halijalindwa vyema. Wakati sanduku la Mungu hata kama ni mzito wakati mwingine, ni sababu habari ya Mungu nilikwambia siku nyingine sio rahisi. Haleluya. Mwambie wa neighbor mambo ya Mungu sio rahisi. Mungu ni magumu. Waisraeli wanaomboleza. Na sio kwa muda mchache, ni kwa muda mwingi wa miaka 20. Sababu ya nini wanaomboleza? Itikema time ili sanduku walipokuwa nalo ndani yao, wakafika mahali wakahisi ili sanduku ni mzito kwetu, hii habari ni gumu. Maandiko inasema ya kwamba kuna mahali walifika ile sanduku wakadhani wataliacha nyuma mahali pale, na walipoliacha nyuma wakasoka mbele bila ile sanduku. Maandiko inasema kupitia kuliacha nyumba sababu ni mzito. Haleluya. Ni sababu liko na kauli fulani, liko na masharti fulani. Wakaamua kuliacha nyuma. Maandiko inasema kupitia kuliacha nyuma kulifanya wateseke na waoboreshe miaka 20. Unanielewa vizuri? Na ndio nimekuambia habari ya Jehova ni ya kulindwa. Hii habari unaona tuko nayo katika hili shina. Ni habari ya kulindwa zaidi. Ni sababu ndio inaondoleaga watu maombolezo. Haleluya. Walioboleza miaka mingi ni sababu ya kusonga katika hatua fulani na kuliacha sanduku. Ujue kuna wakati waliliacha mahali kuna miguu za Dagon na mahali ambapo kulikuwa na miguu za Bali. Miguu za Bali siliona shida, silikatakatwa. Nao watu wa Israeli wakati walikuwa wameliacha ile sanduku waliagamia na wakateseka na wakaomboleza miaka ambao ni 20. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Miaka 20? Kwa hivyo mtu anaweza okoka acheze na hii habari awe na miaka 20 ya kuteseka asipokuwa mwangalifu. Watu wengi nimekutana nao katika ulimwengu wa roho ni watu ambao wengi wameiokoka na wamekuwa kwa wokovu. Lakini kale ka story anakupea katika dunia ya wokovu ama katika hii dunia ya roho, watu wengi hawajuagi. Mimi kama mchungaji najua tu kitu kimoja.
Ndio kuwa mtu wa Mungu uteseke na upitie kwa mambo fulani wa fulani, ni lazima kuwe kuna mahali saduku ulifika mahali likakuchokeza. Wewe unasikia mtu unamuuliza kwa nini uendagi church na uko na mwaka mzima kwa nyumba, ni sababu yenye nilipitia nilijionea. Ngoja mtu wa Mungu nikuambie, saduku unapoliweka kando, unapoliacha nyuma tu kidogo, sababu ni mzito, sababu pengine unasikia ni mzito, liko na kauli na kaka kama liko na mimba inakuchoma choma, unapoliacha nyuma na ikaamucho kenye kinafuataga ni mashida mingi. Bwana asifiwe. Maana nasema wakaomboleza miaka 20 wana Israeli na ni watu wa Jeho. Maana nasema aje? Na nyumba yote Israeli wakaomboleza kwa Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote Israeli akasema, ikawa ikiwa mtamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote. Kwa hivyo here I want you to get it very clearly. Na ndio sababu nikueleze why are people? Kwa nini watu wanatezeka? Kwa nini huko nje watu wako na kilio? Na watu wengine bado wanazidi kusema Bwana asifiwe. Ni sababu aliko inasema wakati waliomboleza sana na wakaoneka Mungu akaona wako mwisho, hawana lingine, wameuawa na Wafilisti na maisha ni magomo. Maandiko inasema Mungu akatuma Samueli. Haleluya. Amen. Akaenda akawaambia, kilio yenu Mungu ameisikia. Lakini ikiwa I want you to see here. My friend, posa uwe na safari njema na safari rahisi. Maana inasema Samueli akawaambia, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni bali miungu migeni, nayo mastoreothi yatoke kwenu, mkamtegemee Bwana mioyo, mkamtegemezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati anakuja kuondoa kwa shida, hawa beberezi, anasema anawaambia Israeli, nyinyi mmekufa, nyinyi mmeakamishwa na Wafilisti, nyinyi mko na maroho mabaya na wasubua kwa huo muda wote. Sasa ikiwa, because God will never force you to do anything. Haleluya. Anawaambia ikiwa, nyinyi mko kwa shida, mko kwa mambo fulani wa fulani mabaya, sisi mmeuana na Wafilisti, sasa ikiwa mtanirudia kama Bwana na mioyo yenu yote. Haleluya. Na hebu akamwambia kwamba hana shida kama watamrudia na mioyo yao yo, na wamtengenezee ndani yao aone mahali kwa kukaa. Bwana asifiwe. Maria sema hapa chini yake ya kwamba aha, naye atawaokoa mikononi mwa Wafilisti. Haleluya. Iwapo mtamrudia na roho zenu zote, iwapo mtatengeneza njia zenu, iwapo mtakana utakatifu, maandiko inasema ya kwamba nitawaokoa na mikono ya Wafilisti. Haleluya. Kwa hivyo in this journey kuna mambo unaweza kupitia maishani ama watu wanapitia na huko nje Kenya na kwingine, lakini hiyo mambo yote maandiko inasema Samueli akawaambia ikiwa, hiyo ni kusema aje, lazima utafute Mungu vyema na uweze kujua ni nini Mungu anatakaga na wewe. Pengine uko kanisani, tunaona ukiwa mzuri, lakini kuna mambo fulani wa fulani unakuwa unaweka kwa roho yako. Mungu akija anaona pale mimi siwezi kuwa nipa ya mtu. Najua hati ndipo Mungu anakaa katika roho. Mungu roho agawanagi na mtu. By the way, roho yako kubali ya kwamba ikage ikiwa na Yesu peke yake. Ngoja watu wengine wote wakujage na bali mbili. Bibi yako mweke na bali mbili. Bwana yako mweke na bali mbili. Watoto na chochote uko nato, let them be number 2. Hallelujah. Even if you like something how or what how, let God be number 1 always. Akawaambia, iwapo mtatengeneza roho zenu na mkae vyema, nami nitawaokoa na mikono ya Wafilisti. Jeje kilifanya Mungu akulete Emmanuel? Ama keje kilifanya Mungu akulete katika hii kanisa ni nini? Sababu ni kuambia shida ya watu wengi wanapokuja katika hii kanisa ni ku expect baraka mara moja. Na niwaambia juzi, kazi ya Mungu anapokushika, baraka zingine hata baraka zingine kabla zikuje, Mungu lazima kwanza akuude ukae hizo baraka. Haleluya. Amen. Lazima ukude ukae million. Lazima ukude ukae Prado.
lazima akunde ukae kuwa na ploti yako, yani ukae. Unajua kuna mtu akipata ploti saa hii sababu hajaudu akaudika, atatafuta tu mnunuzi ndio akakuje kwako. Bwana asifiwe. Katika hii kanisa kuna watu naonaga wanatishwa tu na Mungu na 8,000, 9,000 tu. Huyo mtu nasikia saa debile huko kanisani, hata angalia hayuko kanisani. Akona wageni wengi sana kila sadi. Unajua kuna watu hapa mtu akipata pesa baba huko unajulikanaga kwa 10,000 ndigishagi. Kai hemo dogita agriko ni bali hawa vene menyi. Mutani tabere arini. Bwana asifiwe. Na ilikuwa pesa ya biashara. Akawaambia hapa mtanirudia na roho zenu zote na mjitengeneza vyema, nitawaokoa na mikono ya Wafilisti. Haleluya. Mungu anapotuleta katika shina kama hili, nambari 1 kwanza ni kutengeneza roho aweze kutosea pale ndani. Ah, hilo sio kronomo yake vote kwa. Kuzanimie mwambie roho lazima zitengenezwe. Bwana asifiwe. Roho itengenezwe. Roho iudwe. Uvinyavinywe roho mwili na mafikira. Haleluya. Na ndio Wafilisti wengine waweze kusema kwa heri maishani mwako. Haleluya. Akawaambia niko nene kuwashindania, lakini lazima mtengeneze roho zenu. Kwa hivyo waambie your neighbor today, roho yako iangalie yake sana. Mzalimie mwambie iangalie yake sana. Haleluya. Kwa hivyo Mungu hakuagi na shida na kushindania watu. Hakuagi na shida na kuponya watu kansa. Hakuagi na shida na kuponya watu sukari. Hakuagi na shida na kufanya miujiza na mambo ya ajabu. Shida inakuaga umemweka namna gani ndani ya roho yako. In your family, how do you carry God? Hallelujah. Amen. In your everything you do, how do you carry God? Wana asifiwe. Ni kulingana na venye utabeba Mungu wako, ataweza kumanifest a lot in your life. Hallelujah. Amen. Mungu hakuwaki na shida na kujilania watu. Hii imekutana na watu wengi wagonjwa, watu wengi wako na mashida mengi. Lakini ukisikia niliombea mtu akapona, ni upone alafu ukae chini katika darasa. Hii ni kuwaka kama shule. It is you be healed, now you get to sit down. Na ulize, where you made the mistake in the past, you correct the mistake. From there, roho yako itoshe Mungu. Hana shida na kujidania watu kwa mambo. Haleluya. Ulize hiyo neighbor, kuna mambo imekukisumbua kwa maana. Muulize swali hilo, kuna mtu amekuwa akikunywa dawa miaka 5. Haleluya. Kuna vifo vimekuwa vya watu 3 kila mwaka. God is saying hana shida na kuokoa watu mikononi mwa shida zao na mikononi mwa mapepo. Bora roho zitegemee. God is after our hearts. Haleluya. Anapokuja saa 7 mchana kama jana. Kama jana sababu ulikuwa Saturday. Wewe ulishida namna gani? How did your heart behave the whole of yesterday? Ulibehave aje mikononi mwa mzee wako jana jioni? Bwana asifiwe. Mali nasema ya kwamba tengeneze na Mungu hana shida na kuwaokoa mikononi mwa wafiri. Kwa hivyo mimi siko najiambia, unajua kwa hii kanisa nilitoa, kuna ndugu anilitumia tukifukisha mwaka. Watu wengine hawakuelewa wenye mchungaji kama mimi. Na hiyo mambo nilinenawa 3 months na Jehova kabla tukuja kuvuka mwaka. Akaniambia kwa hiyo kanisa, Joroge usipojihadhari, kuna watu hupenda kunyonya. Niope na pitia haya. Nikakwambia ukiona nimekuombea jambo mara 3 na Mungu hajabadilisha. Mimi ile mafuta niko nayo watu wa Mungu. Mara 3 hakubadiliki. Ita Mungu wako kwa mkutano mahali. Na ukishindwa na kuita Mungu kwa mkutano, kuja tumuite na wewe. Siku na mama fulani amenikuta huku akiwa na mgonjwa Kenyatta. Yeni, akiwa na hapa juu. Ako na mgonjwa Kenyatta, ni mgonjwa sana. Tukaomba mara ya kwanza mtu apone. Ya pili, ya pili, ya tatu sasa akaja nikamwambia, "Ani mtu apone, kajini." Kajini hapa. Nilikuwa namuombea nikamwambia wewe, mimi venye na hizi Mungu wangu, ninasikia breakthrough iko sawa. Na mimi sioni Mungu akiwa na shida. Nikiwa mbele yangu nikamuuliza, "Wewe ni nani? Ni nani unaona mbele yako?"
alikuwa by the musical askari mwanaume na akona bastola hii hii kwa sababu anabeba kaya kubia tu watu na mshika. Nikamuuliza huyu nani nani? Aniambia Jeroge na umegusa huyo mtu tena. Sasa umeenda wapi? Huyo ndiye ulipa school fees? Huyo ndiye fanya nini? Huyo ndiye fanya nini? Nikamwambia ni sababu mtu wenu apone. God is no has no problem. Mi kama mchungaji, I know myself well, but achilia huyo mtu. Unajua venye niambia unataka nimwachilie na bwana yangu anisaidiange. Bwana yangu ananiachilia hata hizo nguo hata nguo alikuwa nazo. Mabele yangu kama mchungaji alikuwa ananiambia ninanuri yangu na mwanaume Jeroge. Huyo mtu tena ananiambia ni mwache. Nimuita shidwe nyingi. Haleluya. Amen. Nikamwambia wa akaniambia nimezunguka kwa wanabii wengi sana. Nimezunguka kwa wengi sana lakini hajaingia mahali mengine Pastor Jeroge. Nikamwambia ambaki amlaki Petro. Mahali wengine wafiki nimekubalishwa kufika. Haleluya. Na nikamwambia tubu dhambi. Hamza kanya wajana nako mjua wa sister atapona sababu ya hospitali. Alilia hapa machozi, alilia gai, alilia. Alilia galia. Amwambia ukimaliza kulia utaamka utaniambia venye unataka. Akaniambia mchukaji niombe niokoke tena na mababa kwa sitafanya tena. By the way, kuamka tu hapo kupitia maombi, nikamwambia si umeokoka, si umeacha yote. Ila sasa Kenyatta ukuje na mtu wenu huko. Wakwambia alienda na paisa 11 jioni nilipigia simu akaniambia mchungaji haro hebu shukuru Mungu ati imagine tulipoku tuponiombea tu simu ilipigwa nikiwa jiani amekula amekunywa sasa tu nikabiru kanafaa kalipwe sijui ka 5000 aende home na ni hapa pade ya huyo pade hizo na nani kwambie the red was healed. Haleluya. Kuna uwezekano roho yako unaweza iweka na jia fulani hata uombe familia yako ikose kubadilika. Bwana asifiwe. Tero yana ibagalia roho sana. Haya yeye mzalimu yeye mwambie angalia roho sana. Mimi ukiwa nakuombea jambo mara tatu. Kwanza mambo mengine emergency na Mungu afungui milango. Be very careful. There must be something wrong. Haleluya. Kuna maombi mengine automatic tunaombaga hapa Thursday mengine sio kuambia Mungu angoje. Hapana ni maombi hapo hapo. Kilicho ndani yako utapike shida iondoke magonjwa iondoke. Rema Mungu oneka. Uonekane maishani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo it is better to it is good to be looking after your heart. Yes, early as possible. Bwana asifiwe. Amen. Tari wanaipa lazima tuangalie roho zetu sana. Muzalimia wewe mwambie lazima tuangalie roho zetu sana. Inside your life, look at your heart. Time is coming ya mchungaji kama mimi angalia niliposema tuache kunyonya. Watu wanaona ni mzaha. Watu wanaona tu ni mzaha. Myself sasa ni Komero, uji nikitoka Komero Mungu anataka kanisa zingine zifunguke wapi? I'm on the way going. I want you to start. Haleluya. Hata na hapo kwetu kuna zana tu mtu wako mwisho, karibu kaburini. Kupitia maombi yako afufuke. Bwana asifiwe. Maombi yako nilipata sana mtu alikuja karibu na mtu wa Mungu. Hata mimi nikienda hospitali kuombea watu na huko kwa hospitali na biaga Mungu wewe. Mimi ndo hospitali mahali fulani nikakuta mtu kwa geti hapo hospitali anarusha miguu hivi kama adhabu na sasa hiyo niko na kora. Naambia Mungu hapana. Hii kora imeonekana hapa na ni kubwa sana kujikaji kama mimi mtu akivia mbele yake. Nikamwambia Mungu Mungu muweke hai. Kafaraku okay. Kafaraku okay not idea uzee amani yet you. It's very bad. Na mtu ni mapepo inabugua anafanya hivi. Ya Mungu ya kafoka mura go. No beri ni akwa sendare. Nimekata kabisa. Kama mtu anaweza kuangalia watu hivi haya haya. Nini? Hata wapo wakaniambia mchungaji umefanya vipi? Ai wewe ni Mungu alikuwa amekutuma. Maandiko inasema wakatumiwa Samuel. Mimi sijui ni mambo gani nimehubiriwa hapa kutoka ulikuja katika hili shina. Sijui ni mambo gani nimehubiriwa ikikuguzaguza. Na kati na kuguza juu ya mahuna huaga unafikiria una kubadilika. Bwana asifiwe. Mwalimu anasema kwamba Mungu hapo ana washinda na kuwaokoa. Hata nchi yetu ngoja nikuambie, kuna uchaguzi uko jiani. God has no problem to give us the right leader. Hallelujah. It is upon us to pray in clean heart. Tuombe na roho safi, tumwamini Bwana mema na makuu itende. Ni Bwana Israeli wakayaondoa mabali na masitarodhu wakamtumikia Bwana peke yake. In this life, let God be God in your life.
Hallelujah. Amen. Let God be God in your life. Kuna watu wengine huko nafanyaga deliverance yamani hata Thursday. Hata nikikaombea tukina tunakuja mbele yangu bila hata adabu. Bila adabu. Nakuta kakamshana mama wa kurani. Anajua amekuja kwa mjukaji kama mimi na akona kaguo kanusu. Hata kama siwezi pia mtu shindwe pale. Sasa si huwa amejiandaa kama guo kama ya kuja mbele yangu. Bwana azivive. Yaani unaona kana tu kama lazima nilitoa kanifanya kazi kubwa sana ya kutoa watu yalinyi huku na mabaku kwa mikono. Unafanya nini? Itakuzungua peke yako mtu wa Mungu. Mungu anataka ukae venyali kubwa na guo zenye ni sibati kama hizo unavaa. Wacha kujirepeza. Sasa nakutana watu wengine. Ndio na madhina wake nako bila mudhubura. No hani hoiti. Pani hoiti. Juni buru amenyoa hii tu vitu kwanza nakuta wamama sijui wanatu hata utu vitu jamani hizi kwa juu ya baya ya macho hapa hatukuangi tukubwa zaidi mimi sijui nyoa kwa watu kupitagi hapo Mungu alikuwa na sababu tukae hivyo sasa nakuta mwingine kwa kinyozi amenyolewa na amepakwa penzeli kuna ka penzeli kana paka kana toa kana jibura nigeza heke si arumene Dio tu wazee wenyewe katika shida. Na mimi nakwambia kwa watu vaa hivyo mpaka wa mama nyinyi wazee hata kama pasa utaenda wapi. Ndio wapi mbele na maoka. Ukeni na mwalio ile nuka jeko mbona ku. Kwa hiyo kwa watu maina mbona na watirini. Tule dama aguta. Tule dama aguta. Kama kaide moyo kwa mbele na mbona. Yo ipo ni kuzuri. Ni wakati mwingine ni hatari kwa uzara. Haleluya! Bwana asifiwe. Kuna watu utaka mafuta ya watu na wanaiona. Haleluya! Tariga ni bakaria kapaka mavazi yako. Muzalimie wewe mwambie angalia kapaka mavazi yako. Unajua kuna pasta fulani niliambia pasta mzima. Kuna pasta fulani nilitulia naye udhoni mahali. Udhoni kwa inaendelea na ikamalizika. Nikamuuliza tukiwa kado. Bibi yake walina na bibi yangu kama mahali pale unaona ile box. Nami tukaje na hiyo mchungaji kado. Sasa kuna mchungaji alikuwa na story mingi. Finally nikamuuliza mchungaji kuna kitu nataka kumuuliza. Kwa nini umekubaliza bibi yako kuvaa venye amevaa? Akaniambia mchungaji hiyo mambo achana nayo. Hii mingi. Nikamwambia mchungaji kwa bima hapo mingi. Lakini dalili ya mvua ni mavi? Mavi. Hawi. Nikimaliza wiki tatu hata ikuisha mwezi. Akanipigia simu. Haro mchungaji Joroge. Nazivi. Sisi wa mwanaume analia kwa nini? Mchungaji. Najua bibi yangu. Niko na wiki kama moja na kitu sikukadhasi cha muone. Na ile gari nasikia amepita nayo vidhuri akaonekana na rafiki yangu. Nikamwambia ile gari ina gari aina ya Prado. Amebebewa wapi? Hapa mbele. Oi! Sasa nikamwambia wewe hiyo maneno isipite hapo. Nilikwambia dalili ya mvua ni mavi. I have nothing to do now. Sasa omba Mungu bibi yako arudi na akirudi kutakuwa sawa. Nakwambia mchungaji alipiga kelele. Aliumia roho. Lakini nilimwambia dalili ya mvua ni mavi. Wewe bibi yako mwambia vaya vizuri. Unajua bibi ya mchungaji kanguka amefika hapa na ni mnono mweupe sijui mweupe. Woi, amejirepeza vyote anaweza. Huwa kila angetemba bahari. Akiwa amekanyaga hivyo atachukua huko golini kafia kwa dada yake. Dalili ya mvua ni mavi. Kuta kwa shida ujaione. Mpaka leo kilio ije isa katika hiyo familia. Bwana asifiwe. Leo ni kwani nini kuondoa yote haifai kwa roho. Mwezi mwabia hiyo andiba ni vizuri kuondoa yote. Hata sasa hitu kizikutana na yana izalimiaka kwa ubali. Mwa dame njile tote chiku wa ma. Niwa demu nini hiti yo. Niko kama tuka togo. Aya nierevi sana. Anaona kami na bide. Oke jori mwajiru nini. Wavita. Wakati nasikia nabia watu wabaye godefu. Mingi ni doa za watu na dumisaka. Haleluya. Niku mufaye godefu. Chokoswe jiani. No hay que uno que quiera no hacer caer. La hija ni de orieco. Ni dio a ure aquí va va. Aquí va va. Asa hace la media limpia sana aquí yo es bien. Na ina haba yule kiongozi Mungu atatupea sababu.
Ndio tunaelekea kuchaguana. Naomba yule kiongozi Mungu atatupea gari. Hata kama hiyo jambo ya my dress my choice iko kwa katiba. Mimi naomba tu angalie. Naomba angalie. Sababu mastarodhi ni me na mabali ni mengi bwana ziviwe. Kwa Israeli waliwaambia watoe wote watumikie Mungu peke yake. In this church we are. We have to be clear. Hallelujah. Lazima tuangalie roho mwili na mafiki. Na mafikira viruke tawazo marira sema patano nikimalizia. Samueli akanena akasema wakusanyeni Israeli wote Mizipa. Nami nitawabea ninyi kwa Bwana. Zikiriza wakati walikubali kuondoa mabali na wakubali utakatifu wa Adame. Samueli akawaambia sasa kusanyeni wote Mizipa. Huko ndiko nitawabea Jehova. Samueli sasa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sababu ndio watu wa Mungu waokoe Elia, ndio mtu waokoe maisha ya wengi kutokana na mapepo na magonjwa na mambo yenye haifai, lazima awasanye mahali. Haleluya. Lazima Mungu akuwe na mahali pake kwa watu wao kutaniaga wanaambiwa ukweli, wakuwa na mashida na wamekibizwa, Mungu anaokolea mahali pale. Haleluya. Sasa ndio ndio sababu nakujaga hapa. Mwambie hivyo. Haukujaga hapa usaidie Joroge sana. Unakujaga hapa maisha yako yokolewe. Kama kuna morogi, ameenda usiku za babu yako, anataka bwana yako, anataka mama yako yaribike, anataka maisha yako isikuwe mazuri, Mungu anakuja, anahakikisha, ameinua, umeinua ibada, umemwendea, unajua diwendea Mungu kanisani ama fellowship, unamwendeaga, pengine ukakaa hizo safari mbele.